Kom tunaishi. Yeah. Okay, let's go. Yeah. Wakizikosa ni mpofu kama omo, mina wachola mana kizipata ni midomo. Mablaza tupo kwa na wajifunzi somo, nionazo nimekosa anytime niko nomo oyanaga. Wambie haya mesha tunapita tu, waje shobo na kuvimba vimba na visita du. Kukesha klabu so yanja ni ujinga tu, woni ngada ngada shisha shisha na mizinga juu. Mi kama piki piki, sasa nalala vipi, kazi na dawa so kumshika binti titi. Kuishi na watu easy, easy ni kuishi peace, busala nyingi so ni noma kumwacha bibi city. Mafeki wote na mimi tunavita, kizingua na wapiga chini tunavita. Nazika afu tujalo kiziba tunapita tunatamba kwetu na pande zao tunafika eh tunafika tunatamba kwetu na pande zao tunafika eh tunawazika kizingua tunapiga chini tunawazika. Niko happy japo mengi na yaficha, maisha yangu ni clip ma movie movie mapicha. So kinyonga ta ukija mbabe na bisha, misobola zaidia wao sobola kabisa. Asante Mungu kwa haya marifa, umenipa hata pumzi ni bule, hata ni kifa. Wana kibao wanakunja ila napita, tunaishi nao kwa nguvu zako watanishinda. Oh yeah. Je, na hinda nguvu naijua mimi, wana kibao alisha kunja mwisho kanamini. Siwazi tena nitapita lini, hivyo hivyo nitapita vyote hata liwe jini. Nishoboki nini vile vidada vile bikini, vile vimini, vile kupita pita mjini, vile kipini. Oh. Hata sivya mini, oye niko bize mimi, kicho mambo mengi chenga chenga nyota katisini. Afu watu jalo kiziba tunapita, tunatamba kwetu na pande zao tunafika. Oh yeah. Tunafika, tunatamba kwetu na pande zao tunafika. Oh yeah, oh yeah. Tunawazika, kizingua tunawapiga chini tunawazika. Jam. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Umesema naitwa nani ubo mdogo? Anaitwa Bri Rhymes. Bri au Chucky. Anaandika, yani ni Chucky anaitwa pia. Ah okay. Ikoni Bri Chucky au Bri Rhymes? Bri Rhymes. Yeah, yeah. Bana noma sana, noma sana, noma sana. Sikutegemea kuona anaweza kawa na unyema huu hapa akawa anapita kwenye midundo kama hivi. Ah.